Ni barabara ambayo inaendelea kuwatia Wakenya wengi kiwewe kutokana na ongezeko la ajali. Swali likiwa, je, nini kinaendelea hapa? Wakati wa usiku, barabara haina taa. Zilizoko zimeharibika. Taswira hiyo imekuwa hatari kwa utumizi wa barabara hii. Accident zimekuwa huku, like nikaa tu ni kitu obvious tu, lazima accident ipatikane every day now and then. Mmoja wa waliowahi kupata ajali hapa ni Sami Kioko. Mwaka wa 2020 alinusurika kifo baada ya bodaboda yake kugongana na gari. Umekaa kwa nyumba, una maumivu kwa mwili, so unategemea watu wa kwako vile ambavyo watapata kukupatia. Wakikosa nao pia unakaa hivyo njaa. Ni saa moja asubuhi na watumiaji wa barabara hii tayari wamekwama katika msongamano mkubwa. Kisa ni upana wa sehemu hii iliyoko karibu na daraja la barabara ya Ngong unaendelea kupungua. Sehemu nyembamba ya barabara hutamausha madereva ambao nao hutumia upande wasiopaswa kutumia na kuhatarisha wengine. Tunafurahia ni barabara ndio. Inapitisha watu, inapitisha magari vizuri. Traffic imeisha kiasi. But sasa hile hali wametengeneza nayo kidogo yuko na shida. Hakuna alama za barabarani wala matuta. Wakazi wanalazimika kuhatarisha maisha kutokana na kivukio hiki kutokamilishwa. Mabomba ya majitaka pia hayajashughulikiwa vyema. Pia tuliona kuwa biashara nyingi kando kando ya barabara zilitatiza usafiri. Machi mosi, katika kanisa la Sitam eneo la Valley Road, familia na marafiki walimpa mkono wa buriani Catherine Achayo aliyekuwa na umri wa miaka 29. Mwenda zake alipoteza maisha yake tarehe 20 Februari mwaka huu katika ajali ya barabara ya Ngong. Gari alimokuwa liligonga ukuta na kuingia ndani ya njia ya chini ya reli. Catherine alifariki pamoja na wenzake watatu, wakiwemo raia wawili wa Canada. I felt like something like a knife went through my stomach and my chest was burning terribly. Je, nani wa kulaumiwa? This accident was the negligence of Kura and Kenya government. And may God forgive you. May God forgive you. Tulizuru eneo la ajali siku tatu baadaye. Kulikuwa na chuma kilichowekwa na alama isiyokuwa kamili kwenye barabara ilikuwa imepakwa rangi. To the other side. OCPD wa Dagoretti Francis Wahome anasema kuwa hali ya barabara hiyo ni hatari mno kwa watumiaji. For the time that I've been here, reporting so many road traffic accidents, to an extent that at times even the locals usually demonstrate, citing that they are losing their loved ones, courtesy of the accidents that have been occurring along Ngong Road. Upanuzi wa barabara hii ulianza mwaka wa 2016. Japan ilifadhili sehemu ya kwanza na ya pili. Nayo serikali iligaramia sehemu ya tatu. Tulijaribu kutafuta majibu kutoka kwa mamlaka ya barabara za mjini Kura kuhusiana na mkandarasi na fedha zilizolipwa. Mombi wa Mbogo, Runinga ya K24.